Mapenzi gani? Mapenzi gani? Abi! Abi guys! Babako anakataa kukupeleka kule kwa posa. Tunadanganya mzee wenyewe tunaenda kama mjomba. Mwisho wa siku unafanya mambo haya. Jackson ameuvunja moyo wangu. Nilijua tu. Huyu kijana si mzuri. Hakuna kitu kibaya hino dunia kama usaliti. Yani mimi. Hey. Niweze kuelewa kwa there was nothing between you two. Mimi hata nilikuwa namuondoa lakini yeye mwenyewe ndo alikatalia kunishika tu. Shut up. Siku nyingine Mungu akikujalia kuja kupata mpenzi. Usicheze na hisia zake katu. Rita si mtoto wako. Na ajabu akijua kama Rita si mtoto wake mimi nitafanya nini? Hata hizo ndoa mbili zikivunjika, wakufaidi nani? Sini sisi. Wewe unajua shida zile umejiweka ndani yake wewe. Huwezi kabisa kurudi tena kwenye boma langu. Kabisa. Never. Ndoa yako umevunja mwenyewe na huna yoyote wa kumlaumu wewe.